Akikwambia uache uzinzi na uache. When it tells you to stop sinning, you must stop. Akikwambia uache nia mbaya kwa wenzako na uache. When it tells you to leave negative attentions against others, you must stop. Biblia yangu inaniambia hivi. My Bible tells me. Yohana wa kwanza sura 3. First John. Na mstari wake wa 15. First John 3:15. First John 3:15. Anatuambia hivi. Tells us. Amchukiaye ndugu yake. Whoever hates his brother. Ni mchawi. He is a witch. Kuna watu ambao ngo naweka mume wao kumpenda. There are people that you still keeping in your heart. Kuna watu ambao hautasamehe. There are people that you never forgive. Na unakuta unasema wewe ni mtume wa Yesu. And you say that you are God is the son of God. Unajiita mkristo. You calling yourself a Christian. Kuna watu naweka ndani ya moyo wako. You putting people in your heart. Unasema kinyi nitamfanya. You saying what I will do to the person. Na leo papa neno la Bwana limeshuka. And today you hear. Anasema ukubali kwa mtume wake leo. Accept to be his disciple. Na kwa mtume wake ingali ingawa ungali na weka wenzako ndani yake. You are never being a disciple. Why are you still keeping others in your heart? Bwana kusamehe sana. May God forgive you. Kuna hali ambayo umepita mwezi juma inalipita. There are certain ways which you have passed through this week. Kuna mahali ambapo alikuwa. There are places which you were. Kuna maneno ambayo alisema. There are things which you spoke. Kuna watu ambao ulikutana nao. There are people which you met. Kuna hali fulani ambayo ulionyesha. There are certain things which you showed to them. Labda ni Canada ndio umetokea. Neema yako. It seems maybe it's your grace. Kuna watu ambao ulikutana nao kule. People which you met there. Kuna haja ambayo uliacha mpendwa. Which you have left. Hauyatengeneza uenda. Hauyatengeneza uenda. You never repent. Na uenda ni wewe ambaye Mungu anatumia mesaje yako. Maybe you know when that the Lord sends to be a disciple. Atakwambia tu wasamehe. He says you may forgive them. Sababu tuweza kuwa mtume wa Kristo. You can be the disciple of Christ. Inabidi tuwe watu wenye msamaha. Bwana Yesu atupesa. Tushuke kidogo mpendo. We may proceed a bit. Tushuke mpendo. We may proceed a bit. Asante. What does this mean to be his disciples? Kuna funguo tatu ambazo nataka kukupatia sababu wewe uweze kujikuta ndani ya sahani ya mtume. There are three expectations which I want to give you if you want to become a disciple. Sababu wewe ukue muhali ya mtume. In order for you to become a disciple. Kuna vifungo vitatu. There are three expectations. Kifungu cha kwanza. First one. Inasema nini kuwa mtume? What does it say to be a disciple? Inasema nini kuwa mtume? What does it say to be a disciple? Watu wengi wa Kristo wachajua maana ya Kristo upendo. People are Christian but they never know what the meaning of disciple. Watu wengi wanafuata Kristo, wanaenda nyuma ya Kristo. People who are going after Christ. Lakini hawajatembea pamoja na yeye. But they never walk with him. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Watu wanafuata Kristo. People are following Christ. Lakini hawajatembea. But they never walk with Christ in danger. Niliwaambia muda iliyoisha. I told you in the last hours. Kuna neno mbili. There are two things. Kuna kutembea na Kristo. There are to be walking with Christ. Kuna kutembea pamoja na Kristo. There are to be walking with. Unaweza niweza tembea na Daniel? I can walk with Daniel. Daniel anajua kwenye kwa naenda. Daniel knows where he's going to. Na mimi najua kwenye kwa naenda. I know where I'm going to. Tunaenda katika mji wa Hades leo. We're going to a certain land in Hades. Tutatembea pamoja. We will be walking together. Tutazungumza habari zingine na Daniel. We will be talking to each other. Lakini atuende sehemu moja. But we're not going to the same place. Hallelujah. Amen. Na Biblia inakuambia. Wawili hawezi tembea pamoja. People can never walk together. Isipokuwa wamepatana. Without a disagreement. Without agreement. Nijeshi sisi mwenyana ikala. God justice is sitting there. Karibu sana mtumishi. Karibu sana. Nakuita kidogo. Karibu. Kuna kutembea watu wawili. There to be walking two people. Wanatembea pamoja. They walk together. Wakiwa na destination moja. They're having a same destination. Sisi tunaenda kwa yani. You going to yan? Unajua njia? We know the way. Twende mara moja. We may go straight. Tunatembea pamoja. We walking together. Tukijua mahali ambapo tunaenda. Knowing where we going to? Tunaenda wapi? Where are we going to? Niulize. Kwa yan. Niulize na wewe. Tunaenda wapi? Kwa yan. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Yani tunatembea pamoja. We walking together. Tukiwa katika njia moja. In the same direction. Njoo hii pia ya kwanza. This is the first point. Watu wengi hawajaelewa maana ya Ukristo. More people doesn't understand the meaning of Christianity. Wanafuata Kristo. They follow Christ. Lakini hawako njia moja na Kristo. They are not in the same way with Christ. Njoo maana na neno ambalo nilikuwa pale mbele. Inatuambia ya kwamba hauwezi kuwa mfuasi wa Kristo kama hujajifunza kumhukumu. It's telling us that you cannot be a Christ's follower if you never teach yourself to obey him. Inabidi ukuwe mtiifu kwanza. You have to be humble. Na wakati unakuwa mtiifu, when you are humble, unageuka kuwa mtumwa.
Amen. Unataka nini kwa kumfuata Kristo? What do you expect by following Christ? Unataka nini kwa kumfuata Kristo? What do you expect by following Christ? Wakristo wengi wameingia ndani ya kanisa. Many Christians come to church. Wameletwa na wabibi yao. They were brought by their wives. Wengine wameletwa na wa bwana yao. Others were brought by their husbands. Wengine wameletwa na pastor wa kanisa. Others were brought by the pastors of the church. Na wakati mtu alimletaka ndani ya kanisa na mtu. Because this person's faith was inside. Na njoo kwa maana si upepewe kila muka. That is why when the storm arrived. Atakwambia sitaendaka tena mwenye kanisa. He will tell you that no, I will never go there. Atakwambia sitafika tena kwa ule bwana. I will never go to that man again. Atakwambia kale ka bwana kale. He will tell you that man. Sababu aliitwa na mchungaji. Because he was called with a pastor. Sababu aliitwa na evangelist. Because he was called by the evangelist. Nyumba yake ikicheza kidogo. When his house is shaking a little. Anasema na hii mambo ya Kristo ni jitia kama hii. He's saying this a house which I cry a prayer which I have put his hand in. Ninataka kuiacha. I want to leave it. Amen. Hallelujah. Amen. Sababu aliitwa na mume wake. Because he was called with her with his husband. Mume wake ameanguka. Her husband fell. Na hii ndio imani yake iko ndani. And that is where her faith belongs. Inabidi na yanguke. She also has to fall. Upendo wa mwanadamu. Unaishia kaburini wapendwa. Haleluya. Upendo wa mwanadamu unaishia kaburini. Hata mume wako akupende acha mpendwa. Hawezi kubeba mbinguni. Biblia inatuambia sisi wake na wame. Mwanamke. Woman. Amutii mume wake. Shall be obedient to his husband. The husband amheshimu bibi amheshimu mke wake. Respect his wife. Lakini haiko katika hali ya kubeba ndani ya kuzimu. But it's not in the way of being taken to the second world. Sababu mbinguni watakuulizaka bibi yako umemwacha wapi. Heaven will never ask you when did you leave your wife. Hautaonaka Yesu anaandika mbona mimi nilikupa bibi kwa nini hukumleta pamoja na wewe. Jesus saying, I gave you a wife, but you left her. Lakini kama kuna mabaya ambayo alimfanyia yule bibi. But if there are bad things which you've done to your wife. Kama kuna mabaya ambayo alimfanyia yule bwana. Bad things if you've done to your husband. Utakutana imeandikwa katika kitabu cha uzima, katika kitabu kile. In the book of salvation. Biblia inatuambia juu ya vitabu viwili. The Bible tells us according to the two books. Kitabu cha kwanza iko katika Ufunuo sura 12. This is in the book of Revelation in sura 12. In 12 sura 12 Revelation sura 12 chapter 12 na mstari wa chapter 20 Revelation 20 Revelation 20 na 12 yake and verse 12 na Biblia inatuambia hivi and the Bible says I said kitabu wacha utakutana ile wakati utakutana kitabu kimoja kinafunguka and it says that you will find a big book has been opened ile kitabu kenye kinasabia matendo mazuri ambayo walifanya it is the book which is counting all the good actions you've done. Kama ulalaka na msichana au mvulana wako na miaka 12. If you have committed adultery with a 12-year person. Na hujawahi kutubu. And you never repent. Utakutana inaandikwa ndani ya kitabu kile. History in this book. Utakutana labda uliendeka katika mambo yasiyofaa yote. And you have gone into different ways. Unajua yale mambo Biblia inakataza. And you know that it's against the word of God. Utayakuta yote yako katika vile vitabu. Na kitabu cha uzima kitakufunguka. The book of salvation when it's open. Kitasabia matendo mazuri yote ambayo ulifanya. When it counts all the good things that you have done. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikutana kama usikamba maji ya kunywa. You found Amos and you gave him water to drink. Ulikutaka Joseph ndani ya detresho kumsaidia. You found Beatrice and then you in the problems and then you helped him. Mtu alikutoka Canada na fika ndani ya kanisa lako kumkaribisha vizuri. Salvation. Na yale ambayo utakuta katika kitabu cha uzima. And all you will find in this book of salvation. Ingawa hii kitabu kitafunguka kwako. God is our book will be open to you. Biblia inatuambia hivi. The Bible tells us. Hawa ndio watarithi 100% mbingu. These are the ones who will be inheriting the kingdom of God. Sababu na hapa chini ya jua walirithi 100%. Because even here in our own earth they have inherited 100%. Biblia inawaita watoto wa ufalme. The Bible is calling them the children of the king. Malere sasa ukijikuta mwivi vingine vitakavyofunguka. And today if you found yourself in this other books of condemnation, vitabu vitaka
amani. And then you were attracted by her. When napo hakufanya ile tendo. Though you've never done that thing. Lakini ulitamani. But you desired it. Utakutana yale yameandikwa katika kile kitabu. Na utashangaa wewe mwenyewe. You will be shocked yourself. Utakuonesha sana dakika ambayo ulisema ile neno. Time and a minute when you said those things. Hallelujah. Hallelujah. Bwana tusaidie sana mpendwa. Lakini yule anasema hivi. Kama ungenitubu kupitia yale. You had to repent through this. Kama ungenitubu kutokea yale. You had to repent through this. Katika Biblia maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Mateo sura 18 na 21. Matthew 18:21 says. Aseme ni msamaha ndio itatuweka kwa wape mbele ya Mungu. There is forgiveness that will put us purify us before the Lord. Sio kuwekana ndani ya mioyo. It's not by keeping each other in heart. Ambapo Petro amemuuliza. Which Peter asked him. Alimuuliza Yesu Kristo. He asked Jesus Christ. Ni msamaha mwanangu mara ngapi? Akaanza kusema mara saba. And then he said seven times. Yesu akamwambia sijasema mara saba Petro ni wewe unasema. Jesus said I've never said seven times. Akamwambia sasa ni saba mara 70. And then he said seven times. Wa vijana wangali fresh wanajua matematiki. The young children who are still fresh they know mathematics. 7 times 70 inatia ngapi? Amen, amen, amen. Saba mara 70 ni ngapi wanasema? 490 wapendwa. Tunayafikishaka haya kwa kusameheana kila siku. We always doing this? Tunafikishaka haya kusameheana kila wakati. Ole wetu. Ole wetu. Wacha niulize jambo moja. Let me ask you one thing. Parapanda ikilia leo wapendwa. When the trumpet beats. Parapanda ikilia saa hii tuko tunasema. Now that we've spoken, if the trumpet beats. Wangapi wako tayari kwenda mbinguni? How many are ready to go to heaven? Kama parapanda inalia saa hii. If the trumpet has beaten right now. Yaani bwana harusi anakuja kunyakua kanisa lake. The bridegroom has come to take to uplift his church. Wangapi wako tayari kwenda kujibu? Wacha mikono yule. They may raise up their hands. Wale ambao hawako tayari waje hapa mbele tuwaombee. Those who are not ready, they may come here forward so we may pray for them. Wale ambao hawako tayari waje hapa mbele tuwaombee. Those who are not ready may come forward to be prayed for. Karibu sana wale ambao kutia mikono juu. Those who didn't lift up their hands. Waje hapa mbele tuwaombee. They may come here forward to be prayed for. Karibu sana wapendwa. You may welcome beloved. Wale ambao kutia mikono juu parapanda kilia sahi hawataenda mbinguni. Those who never lift up their hands, if the trumpet beats now, they will never go to heaven. Waje hapa mbele tuwaombee. They may come forward to be prayed for. Karibu sana hapa mbele tuwaombee. They may come so we may pray for you. Wale ambao parapanda ikilia kwa muda huu. Those that the trumpet can beat and they'll never go to heaven. Hawataenda mbinguni. They'll never go to heaven. Waje hapa mbele tuwawekee mikono. They may come forward so we may lay up our hands on them. Ninauliza tena. I'm asking again. Parapanda ikilia sahi wapendwa. If the trumpet beats right now. Kama bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Which is Jesus Christ. Anateremka kunyakua kanisa lake. He's trying to uplift this church. Wangapi wataenda mbinguni? How many will be going to heaven? Wangapi wangana ikale wataenda mbinguni? How many that seat will be going to heaven? Wale ambao wako tayari waje hapa mbele tuombe. Those who are not ready, they may come forward to be prayed for. Wale ambao wako tayari waje mbele tuombe. Those who are not ready, they may come forward to be prayed for. Pastor, kuja hapa mbele. Pastor, you may come forward. Wale ambao hawako tayari parapanda ikilia leo. Those who are not ready when the trumpet beats today. Hawako tayari kwenda mbinguni. Not ready to be going to heaven. Waje mbele tuombe. They may come forward to be prayed for. Kuna neno mmoja ambalo ninaamini wapendwa. There's one word which I believe, beloved. Warumi sura 8 na mstari wa 27. Romans 8:37. Biblia yangu inasema hivi. The Bible says. Mimi niko mwanadamu kama kapinga. I am a human being as kapinga. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. God is God and he will remain God. Yeye ni Mungu ambaye anajua roho ya mwanadamu. He is God who knows the heart of man. Hata uikale. Even if you may remain seated. Hata ujifiche. Whether you hide yourself. Hata unyamaze mpendwa. Whether you keep quiet, beloved. Unaweza kunificha hali yako.
maisha yako. Akufanye kuwa mtume. Akutume ndani ya shamba lake. Sababu wewe ukuwe mvuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, karibu sana kwa maombi. Pastor, you may welcome to pray. Waombe hao watu kabla tuendelee. Pray for the beloved before we proceed. Waombe. Amen. Pray for them. Amen. Kanisa mushimame. There is one thing we have to know. Kuna kitu kimoja tunapaswa kujua. Kanisa mushimame. One thing for this journey. Kitu kimoja tunapaswa kujua katika hii safari. The Bible says as we are alive. Biblia inasema wakati tuko wazima. We still have the chance. Tukingaliki na ile neema. In doing every effort. Kufanya jinsi tunavyoweza. Because the blood has been shed for us. Sababu damu imemwagika kwa ajili yetu. The only thing that we are left with is to accept it. Kitu kenye tunabatizwa ni kuamini. Just to confess it. Kutubu. That Jesus Christ, he is the Son of God. Kama Yesu ni mwana wa Mungu. That he has shed his blood for us. Na alimwaga damu ajili yetu. And that blood came and redeemed us. Na ile damu ilikuja ikatuokoa. So once we believe in that blood. Na wakati tunaamini kwa ile damu. There is still forgiveness. Tukingaliki msamaha. No matter what sin you have committed. Aiangalii dhambi gani ulizofanya. There's a chance for you. He is open. He is open. Aiko anafungua calling us unto him. Na tuita kwa yeye. That is the reason why we are here. Na hii sababu tuko hapa. Ourselves for that journey. Ujitayarisha kwa ile safari. If you leave here today. Ukiacha hapa leo. And you fall down on the way. Na anakufuata. Then you have this. Tambua kule. Then you have this assurance. Utakuwa na hiyo hakikisho. That I'm going to the Father. Kama utaenda kwake. Let us pray. Acha tuombe. Father, we thank you for your word. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu. We have no power, we have no strength. Tunakualika sababu wewe ni Mungu. We only believe in your word. Sisi ni wanadamu na wewe ni Mungu na jaro za wanadamu. Baba, tunaomba sababu wewe ni kuitwa na kuitika. Ushimame kwa maisha ya wapendwa. Amesuka sababu ushimame na uinuke katika maisha yake. Anahitaji kuona mbingu takatifu. Anahitaji siku ya mwisho. Siku ya parapanda kuona ufalme wako Jehova. Na siku ya leo kanisa lote tuombe. Kanisa lote tuombe, tuombe wapendwa. Na siku ya leo mpendwa. Tunakuita. Sababu uonekane kwa maisha ya wapendwa. Unatufanya kwa urafiki wako. Unasema utushurutie tena. Hapo wewe umetupatia amri zako. Mara kwa mara tunapita kinyume na mwito wa takatifu. Tukitembea kulingana na nini yetu. Na yeye ameshuka mtumishi wako. Ameongozwa na mwili wake wa damu. Ameacha kutii neno lako muda mrefu. Na yeye anasikia neno lako. Anahitaji kuona mkono wako kwa siku ya mwisho.